Kwa hivyo Qur'ani iliteremsha katika usiku wa Lailatul Qadri. Lailatul Qadri ikawa ni usiku bora kuliko usiku zote. Aloiteremsha Qur'ani ni Jibril alayhi salam. Malaika Jibril akawa ni malaika bora kuliko malaika wote. Aloteremshiwa Qur'an ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nabi Muhammad akawa ni nabii bora kuliko nabii wote. Si nabii tu, kiumbe bora kuliko viumbe vyote. Khairu khalqillah sallallahu alayhi wasallam, kiumbe bora kuliko viumbe vyote duniani, kwa sababu Qur'ani imemteremshia yeye. Waloteremshiwa Qur'ani ni ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ummati Muhammad ikawa ni umma bora kuliko nyumati zote zilizotangulia. Na mimi na wewe naye ndugu yangu Muislamu, tukiikaribia Qur'an, tukaifanya Qur'ani ndio rafiki wetu, mwenza wetu, utakuwa ni miongoni mwa watu bora kuliko watu wengine. Wallahi, mimi leo katika safari yangu ya da'wa hii tumesafiri sehemu nyingi sana, katika nchi nyingi. Sijawahi kumuona mtu aliohifadhi Qur'ani anapata tabu hapa duniani. Sisi wengi wetu hapa ndo tunaidhalilisha Qur'an, tunaona itampeleka wapi. Unamkuta mzazi ana watoto 5 wameshawapangia katika maisha yao, ambapo haijakatazwa katika dini, haijakatazwa. Anasema, bwana, mtoto wangu wa kwanza nataka awe daktari, mtoto wangu wa pili nataka awe ni mwalimu, mtoto wa 3 nataka awe ni rubani wa ndege, mtoto wa 4 nataka awe ni injinia. Lakini wale ambao wana mawazo katika familia za Waislamu kwamba miongoni mwa watoto wangu hawa nataka angalau mmoja wao awe ahifadhi Qur'an, ni wachache sana ambao wana mawazo haya. Na hii ambao unawapangia watoto wako ni mambo ya dunia yao tu. Hii ya Qur'ani ni akhira yao na dunia yao. Wallahi, ni sifa kubwa sana. Kama huna habari ndugu yangu, yachukue haya. Leo mtu kusikia kwamba imamu wa msikiti fulani ni mtoto wa fulani, hakuna sifa iliyokuwa kubwa kuliko hiyo. Ni kubwa kuliko mtu kuambiwa rubani wa ndege fulani ni mtoto wa fulani, pamoja na kwamba ile ni halali, lakini haiwezi kuifikia hii. Leo ni sifa kubwa sana ndugu zangu, mtu kuambiwa anaiswalisha tarawih katika msikiti fulani ni mtoto wa fulani, maalimu wa madrasa fulani ni mtoto wa fulani. Lakini sisi wengi wetu hapa tunaona hii Qur'ani itampeleka mtoto wapi? Leo wengine wanakuwa hata wakusomeshwa madrasa wala hawajali, wazazi wao wanawaangalia tu, wanajenga dunia yao, wanaisahau akhera. Kwa hivyo ndugu zangu,